Kwa sasa Prince Dube anapitia kipindi kigumu cha kutafuta goli, lakini anabaki kwa sehemu muhimu ya kikosi. Kwenye mechi ya pili ligi kuu bara iliyokutanisha Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar, mashabiki walitarajia kuona Dube akirejea kwenye ubora wake wa zamani. Nafasi kadhaa za wazi zilimpata, lakini bahati haikuwa kwake. Baada ya kipenga cha mwisho, macho ya wengi yalimwangalia Dube, sio kwa lawama bali kwa huruma na masikitiko. Alionekana kusononeka, akishusha pumzi nzito kana kwamba kila goli alilokosa lilikuwa na uzito moyoni mwake. Lakini mechi ya hapo jana dhidi ya KMC FC, jitihada ziliendelea kuwepo, lakini bahati haijarudi. Katika mchezo huo, kocha aliendelea kumwamini Prince Dube, akimpa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa zaidi ya dakika 75, Dube alionekana kupambana, akitafuta kila nafasi ya kufunga. Alikimbia bila kuchoka, akijaribu kuhusika kwenye mashambulizi, lakini bahati bado haikurejea. Nafasi muhimu zilimpata, lakini zote alikosa, na kila alipokosa uso wake ulijaa mawazo, macho yakielezea zaidi ya maneno. Alihitaji goli moja tu ili kuondoa pressure na kurudisha furaha yake. Dakika 75 alitolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Andy Boyel, mshambuliaji mpya wa Yanga ambaye aliingia na kufunga magoli mawili, na mwisho wa mchezo Yanga ilishinda kwa mabao 3-1. Lakini kwa Dube ilikuwa ushindi wenye hisia mseto, furaha ya timu yake kushinda na uchungu binafsi wa kutofunga tena. Licha ya ukame wa mabao, mashabiki wa Yanga wameendelea kumuunga mkono kwa nguvu, wamekuwa wakiimba jina lake hata baada ya mechi kumalizika. Itakumbukwa katika mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, mara baada ya mchezo kutamatika, mashabiki walimuita Prince Dube licha ya kutofunga, lakini walimchangia pesa na kumwambia kwamba wako pamoja naye. Na huo ndio upendo wa kweli, upendo wa mashabiki wanaoelewa kuwa soka ni mchezo wa misimu na kila nyota ana kipindi chake cha giza na kurudi kung'aa. Kwa mshambuliaji mwenye historia ya mafanikio kama Dube, kipindi cha ukame wa mabao kinaumiza sana kisaikolojia. Anakosa usingizi, anaendelea kufikiria nafasi alizopoteza na kuanza kupoteza kujiamini. Kila mechi mpya inakuwa ni jaribio jipya kupambana na wapinzani, lakini pia na nafsi yake. Ni pale ambapo timu nzima inapaswa kusimama nyuma yake, kumpa faraja na kumuonesha kuwa bado ana thamani. Katika klabu yenye mfumo mzuri kama Yanga, ushirikiano kati ya benchi la ufundi, wachezaji wenzake na uongozi unakuwa muhimu. Kocha ameendelea kumpa nafasi ili kumjenga tena kisaikolojia, lakini wachezaji wenzake humtia moyo uwanjani, kumpa pasi zaidi na kusherehekea kila anapofanya tukio zuri, hata kama si bao. Uongozi wa timu huhakikisha hakuna shinikizo lisilo la lazima kutoka kwa mashabiki au vyombo vya habari. Kwa sasa Prince Dube anapitia kipindi cha kujitafuta tena, lakini historia yake inaonyesha ni mchezaji mwenye roho ya mapambano. Wachezaji wa Yanga wanaamini siku atakayofunga tena itakuwa zaidi ya bao, itakuwa ishara ya ushindi dhidi ya hofu, mashaka na pressure. Kila mshambuliaji hupitia nyakati za giza, lakini mwanga wake hurudi pale anapoamini tena.